Mbakaji ambaye alipatikana na hatia ya kuwabaka wanawake 10 nchini Uingereza na China amehukumiwa kifungo cha maisha jela akiwa na kifungo cha chini cha miaka 24 kabla ya kustahili kuomba msamaha wa parole. Zhen Haozhu mwenye umri wa miaka 28 alihukumiwa Alhamis katika mahakama ya Inner London Crown. Jaji Rosiana Cottage alimwambia kuwa atatumikia miaka 22 na siku 227 kabla ya kustahili kuomba kuachiwa kwa masharti, kwa kuzingatia muda aliokaa rumande, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Uingereza. Zhu alipatikana na hatia mwezi Machi kwa makosa 11 ya ubakaji, kosa moja la kumzuia mtu kwa nguvu, makosa matatu ya upelelezi wa kingono, pamoja na makosa mengine kadhaa yakiwemo umiliki wa picha za ngono za kuchukiza na umiliki wa dawa za kulevya kwa nia ya kutekeleza kosa la kingono. Waendesha mashtaka walisema kuwa waathiriwa wengi wa Zhu walikuwa wamepoteza fahamu na hawakuwa na uwezo wa kujilinda baada ya kuleweshwa kwa dawa. Polisi na waendesha mashtaka walieleza kuwa Zhu, ambaye pia alitumia jina la Paco mtandaoni, aliwasiliana na wanafunzi wenye asili ya Kichina kupitia WeChat na program za kutafuta wapenzi, kisha kuwaalika katika nyumba zake zilizoko London na China, ambapo aliwapa dawa na kuwabaka. Polisi walisema pia alikuwa akichukua vitu kutoka kwa waathiriwa wake kama vile vitu vya thamani na nguo. Huduma ya mashtaka ya Uingereza, Crown Prosecution Service, ilisema kuwa Zhu alipiga picha na kurekodi baadhi ya mashambulizi hayo kwa kutumia simu na kamera zilizofichwa. Polisi walisema alitumia hila na dawa kuwawekea wanawake katika hali ya udhaifu mkubwa na kisha kuwatendea unyama kwa njia ya kisaliti isiyokuwa na utu. Zhu alikuwa mwanafunzi wa shahada ya uzamivu, yani PhD, katika chuo kikuu cha London. Alikamatwa Januari mwaka 2024 baada ya mmoja wa waathiriwa wake kujitokeza na kutoa taarifa kwa polisi. Waendesha mashtaka walisema mwezi Machi kwamba wanawake jasiri waliothubutu kuripoti uhalifu wa Zhu walionyesha nguvu na ujasiri wa hali ya juu, na kwamba hawakuwa na shaka kwa ushahidi wao ndio ulisababisha Zhu kuhukumiwa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.